Karibu hapa kwangu. Leo sina watu wengi sana. Lakini fanya hivi. Kama ukuja ukalie the hot seat. The seat of power. The seat of power. Yes. So hapa ndio inaitangwa Ogaren's book. Siku hizi iko digital. Siku hizi sio lazima uandike kwa ile nini. Manzi hiyo kitu. Unaweka tu online, tuko na app. So mtu akibonga tu hapa tu unaweza mrecord sauti akiongea. Unajua hii kuandika pia unachoka sana na ku convert from Kalenjin to Kiswahili to Kizungu inaleta shida. Lakini sasa mnaona iko fresh. Yes, fresh sana. Iko sawa kabisa. Mbona watu wanasema kwamba wanaogopa kwenda kwa station? Station is looking beautiful. Unajua ukiendanga kwa police station unakuwa na makosa. Hakuna time unaendanga kusalimia tu. So hiyo makosa imekushtua already. So hakuna mtu anaingia kwa police station kusalimia watu. Ati polisi yeye mwaje usi Yesu kwa sawa. Hakuna mtu uingie hivyo. Kila mtu uingia kwa police station kama ni kuripoti. Ama kuya kama witness ama anything that has to do with the criminal activity. Hebu sasa jintroduce hapa tu vizuri bro. Jintroduce sasa. Kwa hiyo hii ndio kamera yangu. Hiyo ndio yako sasa. Na usiende nayo nyumbani. Na mimi ndaenda nayo nyumbani. Mimi sio tu. Kwa nini ni kamera yangu? Ni hapo for now. Yes. What's up, Elise? Where is all the way from Massachusetts, from LA? LA ni Langata country. This is Alex Madenga, the security engineer. Yes, it is what it is. Ivo. Na kwa curious, mbona unajitafutia kazi na kazi? Unajua wasanii lazima watafute kazi na sijui kana kazi. Unajitafutia kitu kama hiyo. Oh, jina kama Smart Joker. Handsome boy. Curious boy. Maybe my name is just African. Na staki kukua na creativity mingi kwa jina. Taka creativity ikuje kwa the artist. Kwa characters. Yes. Sasa vile uniform za police zili change, ilibidi pia yako change. Hata mimi nili change. Yeah. Ukikutana nao hawa cheki. No, they are my biggest fans. Actually my biggest fan base ni polisi wenyewe. Wow. Because I never do anything to make them look bad. Wanafaa nipatie kazi by them. Si ndio PDR ambassador wao. Ingie kwa mshahara. Pero direct. Kenya police nyingi. Chunga, unaweza kupatia ni wodi ya pingu tu kushika tu watu. Pingu iko. Unataka kuona? Like wapi leo? Pingu iko somewhere. Unataka kuona kama inafanya kazi? Hapana. Unaweza tumia kwangu sasa. Unaweza kufunga alafu kifungua iko kasarani. Utaenda tu kasarani. Sitaki. Ndio pingu na kifungua inakuanga ziko. Ni kama kanjo akifungia gari kuna wa kufungua hapo kona nyingine. Ushitembea tao hivi. But when I have people following me. Ni kuna mtu ashai changanyikiwa kaona yeye ulikaroka kabisa. Kabla ashike. Of course. Hata ukiangalia kwa videos mimi prank mpaka watu. Alafu anasema nini? Inabidi mimi ndio niwaambie wacha relax. Ogopa bana relax. It's a prank. Kwa nini unaona ni police? So hiyo nikikupata na wewe. Huwezi kuwa unaona police ama unaona makarao. Hujawahi ku attempt siku moja uko chini kidogo kwa nao hapa hivi naweza tengeneza kaunga hivi. So that, like I told you, sijawahi fanya kitu polisi waone. Nina take advantage. So it's just self display. Yes. But siku moja maybe nikikosa kitu naweza fikiria hiyo. So kipata na ase Greenfield Times wamekuwa wanataka kujitoanisha PR poa and they can't and you're able to actually they are actually happy that mimi vitu zingine naweza fanya zireach kila mtu zenye wao hizi sema wameshindwa kama mshahara ni kidogo mimi naweza fanya kitu ya kuonyesha watu mshahara kidogo ina affect mtu na on a light note na hata nikikuwa castigator tu kwa nje nitasema it was just a
a thought out script. So now as idea in a way. Kitu kama ni mbaya. Kama now when the uniform changed, and nanika change, it changed baka perception ya watu wakaanza kupenda hii. Because we didn't like them at first. Be honest, even I didn't like them at first. That's why ada hii nilienda kwa designer mzuri. Akatengeneza material mzuri. Enye inakaa blue imeshika vizuri. So watu wakaanza kuipenda. You know, I've always thought kuna konga stigma. You know, there's some things Kenya kuna wakupaga. Yeah. For example, unaweza fikiria ukishona nguo ya polisi. Unaweza shikwa. Because una konga tukivaa inakonga na issue. So ndio wana huo, I'm worried because you're my friend. Anashanga, ukawa hivi, hawezi leta shida. Then nikashtuka na wana unafanya gigi yao, hawana issues. So, but then, huko wana hiyo stigma ukianza kushonesha nguo mara ya kwanza. What people don't know, this is a costume. This is not a real police uniform. Na, ni juu mimi nimeenda shule nikajua. Hata kwa plays za shule mko naona mtu ana act kama soldier. It's a costume. I've not gone to a police station and taken someone. Na even then they can tell. Hawa si wajinga. Ingekuwa ni real uniform angekuwasha. Na hata nime customize to my own. That's why mtu mwingine hawezi vaa. Yes. Because I've made it for myself. Yes. From the kofia. Kwa hivyo mtu mwingine akikopi hivi unamshikisha kwanza. Hii police ni yangu tu. Why police? Yao ni police. Mbona uliamulia ukwe police? I mean, you're an actor, you know? No, what happened is the character people loved the most. Not that I can only do police. Character loved the most out of where? Out of my characters, then you know, as a fan. Which I play before. Just from KU. What happened here, police more. So, I'm going to do that, I'm going to do that. I'm going to do that. Now, people don't know, it's one of my least favorites. But I'm not going to do that. Kaingia umetulia unabonga. Alafu unajua like lazima mtu mke unapimaga. Then you dropped one of Kiraito. I wish I have to drop it again as a permanent. You remember it? Music festival Kiraito tata. Stand up comedy. Umenikumbusha mbali. Stand up comedy. Crack hiyo joke kama unaweza. Ilikuwa nasema venye politicians walipata mabibi zao. Yes, that's the one. Nasema venye Raila alikatia Aida. Chapa yote! Hey, manzi, siwezi kumbuka. That was so long ago. Lakini ilikuwa... The killer, basi, killer ya Kiraito unakumbuka. Kiraito? Just the way Raila is namweka aki akikatiana sasa yeye ni Kiraito hiyo yenye ulipenda. Yes. Alikuwa amekaa na wasichana wawili hii side. Mmoja hii side na mwingine. Yes. Na you know the way he talks. So alikuwa na anasema I think I like you. So anaambia huyu but now we're going to say anything. So the joke was, aliyoa msichana mwenye. Eh, aliyoa ataka huyu lakini uje. Aliona anamwona, abika ya iki. We can go to the bus. Hiyo time aliyoa na pusi. Ile story ya bus. Yes. We can go to the bus. We can start something better. Yes. Yeah? So huyu anaona, hey, this guy likes me. Kume, ya naonga. Stand up comedy. Saka end up na huyu mwingine. Atuole na yeye anaambia mshenzi nitakupenda mshenzi. Mshenzi nipende mshenzi sana. Hey man, stand up. How so, those characters, nikifanya watu wanapenda, but now nikifanya karao, ndio wanapenda the most. Watu wanapenda the most. So, then tukafanya kitu inaitwa makarao, the animation. Yes. Pia wakati watu wakaipenda sana. So, nikaona, I think instead of doing many things, basi hii watu wanapenda nifanye. Yes. Yeah. I love this character. But pia animation, bwana uliachana naye because it was also very interesting. Animation takes a lot of time. So at times trending topics are not able to be animated. You know, take like 3 weeks to make 1 minute. By so that time, there's something new. By the time Verasidika sijui ametoka wapi, watu wamemwongelea 3 days, you are still animating. Comedians were sharp.
kufanya maskits online. So by the time 1 month later watu wanaona huko this story ya kitambo. And also it involves a lot of people. You have to script, do the audio, get the animator, atengeneze characters, nini nini. So even costs? Costing. Alafu hakuna market ya animation sana. Yeah. So it's either you do ads or you stick to one character kama ya makara. Na makara mko wawili. There used to be Alibaba. Yeah, me and Alibaba. And now the animator. Mm. Tena unaona the more watu wanakuwa wengi. The more the characters to be created. And also the more kuna siasa mix. Unajua pia groups. Yeah. Group work. Kuna mtu mmoja ataamka aski poa ama ameenda rushio sio wapi, so you cannot do it the way mnafanya, kwa sababu now you were supposed to be both of you. Yes, so lazima mtafutane mmoja kwa sio wapi mwingine, so it's easier this one. Also you now you find it, there's a ease of yeah ukifikiria so leo TV 47 nasema tunaweza kuja na kiona schedule iko sawa kujenga kazi but now unaweza kuja upate huja mwingine ameamka ajiski. So it's better this way. How did you discover your talent? I don't even know whether I have a talent or it's I don't know. Or to discover after time ni share iko at nime discover ndio. Continuous ni kwanga nafanya tu drama music from primary. Yani it's just there is no time nilikaa nikasema aja kumbe ni mwana ni talent. Najipatanga tu. Because even when I'm working, najipatanga bado nafanya comedy. Yes. Uko. So, I cannot say that there is a time I discovered. I think imekuwa tu. Imekuwa tu. Or your perception nikisikia, of things. Nikisikia kuna music festivals, naona, kuna mtu mmoja ayuko ziyo kuchapa ile karinga-ringa. Wewe ndani? Nasema, niongeze ni hapo, nitaigonga hivi. So long as tulienda mahali kuna show. As long as it's us, kama creative. Kama kuna sports. Naona mtu apiga kelele kwa mic anasema niongezeni hapo kwa hiyo list. So long as nikiingia ni KU nauliza theater iko wapi? Yes. Ile theater kina nyambane walikuwa inakwanga wapi? Naenda na audition najipata tu niko huko. Yes. How do you research? Now vile unataka ku change character, tuseme now you're looking at what you're going to do tomorrow, next year. How do you do your research? How do you add your material? Mimi, life kwanza in Africa it's a comedy to start with. So hata ukiangalia gazeti uta pita page 5 kama unaona kitu funny you can twist. Kama juzi niliona kwa Instagram blog fulani imepost how police have destroyed marijuana worth 50 million. Yes. So ukiona kitu kama hiyo uanze kufikiria kitu ya ujinga hapo. Tuseme what if ni mimi nilikuwa tasked kuchoma hiyo bangi. Hii bangi ni ya 50 million. Na nafaa kuchoma. Na ni 50 million. As in, how funny can it be? So unaona, ni kipi me happen, sija create. Only that I'll change it now, niseme. Itakuwa hivi na hivi na hivi. Maybe itachoma hiyo bangi, inifikie. Ni inirarukie. Ama itachoma mwenyewe, kuchoma. Inirarukie pia. Yes. What will I drive? That bangi ni mbaya, ndio maana inachomwa. Na mimi nimefikiria kuchoma ikaniare. Yani, what do I want to communicate? So information, current information is very... Ama naweza amua kusema, hiyo bangi ya 50 million, kuna venye si lazima ichomwe. Inaweza uziwa watu wengine, unanunuanga bangi, hata kama ni Jamaica, hiyo pesa... Ziko, Hiyo pesa, 50 million inaweza jenga mashule, sijui ngapi. Yani ni pili, so how will I want to bring it out. Naweza sema bangi ni mbaya, lakini naweza sema pia hii bangi ya 50 million iuziwe wa Jamaica. 50 million tujenge nayo shule. What? So it's how you want to, it's the angles that you look at. Yeah. Ushani creative, because at times you can be creative, you can crack a joke and actually make people see things on a different, and a serious side, it makes sense. Kuna wakati una crack joke au intend kuwe joke kama it makes sense. But mtu anakuambia, anakuja anakuambia sijisikia kitu kama hiyo na sijaiona na vitu in that. Like my first time to perform stand up. There's one disclaimer nilitoa. Nikasema guys, I'm new here. This is my first time. Ukisikia joke nimesema na ushawahi isikia na comedian mwingine, jua aliniibia hiyo joke. Na akakimbia mbele yako.
performed because I've never performed there. Yes. To me, it was a disclaimer. Ya kusema, in case you wanna, your joke nimesikia. Ujue hiyo joke ni yangu. It was not meant to be funny. But mtu alikuja akanambia mimi sijisikia kitu funny kama hiyo. I'm like, it wasn't meant to be funny. Mimi nilikuwa nasema naweza toa jokes hapa. Kumbe mtu anakuja. Na hiyo ni joke yangu hiyo. Na comedian anaibiananga jokes. So, mimi nilikuwa nasema as a disclaimer. But mzee anasema it's the funniest thing I've ever had. Mm. Yeah. Sasa hakuna kakao hapa tutemche pole pole tukiendelea na hivi. Kahawa. Unajua sisi tumezoea chai. Chai. Leo nitakaleta hapa chai tunateremshia. Ama nikopia na kahawa sisi tumezoea chai. Kupewa chai. Lakini wewe ndakupea coffee. Unapatia coffee. Eh. Wewe ni right back wacha niletewe kahawa leo kwanza. Unajua ndio mbona leta chai leo naletewa. Kama ni wapoa leo naletewa kahawa hapa. Remember coffee with Buffy. Unajua yeye utalipia. ETV 47. ETV 47 is a big station. Utatuma invoice. Pia mimi nikipika kahawa sinaweza kufanya kitu inaitangwa dress down. Unaweza. Inaitwa dress down. Dress down. Hiyo tunafanyanga weekends. Una dress down na kuwa kama raia. Kwanza leo weekend hata sijui ndio pana na ndio club. Ndio traffic. So traffic tunavaa nini? Unashimi sawa. Mama dress down na kama fresh. Welcome back, man. Yo. Na thanks for getting shout kama yako kali. Kali. Nikikonda tu kidogo, ni kidogo tu nikonde. Napigilia. Mimi ninaona kidogo tu ku exchange. But nikonde uko na nikukatie. Ubleach, ni ana bleach. Uteko basho na mimi pale Alex Masenge. Unyoe. Alafu mimi niegelee nywele kwa kichwa hivi. Hii gap yako ya chini weke juu na mimi nitrenche yangu chini. Au ni le ndevu. Alafu le ndevu. Na ni kata nywele ugro nywele. Kuna ka episode kamoja wajua when you guys were doing inaitwaje hiyo? The cartoon series. Makarao. Makarao, yeah. Kuna moja ile ya Arsenal likichapa manyu. Tulifungia vijana wa Arsenal. Ilikuwa ni it happened like this, eh? Nilisikia vijana mahali wakiongea. Yes. About football. Wanasema sisi tulichapa kina Kevo. Yes. Na tutachapa kina sijui nani Saturday. So hiyo conversation ikani trigger, mtu anaweza fikiria ni kuchapa na hii ya ukweli. Ya ngumi, so kina Kevo atachapwa then kina sijui Davi walichapa last weekend away. Yes. You know it looks like so nikaifikiria Karawa akisikia hivyo. Atasikiaje? Alafu aingie kwa hiyo conversation. Mbibi ana support team yenye wao support. Yes. Omwambie tutawapiga. Tutawapiga. So na ya reason kama Karao. Oh. These guys will beat police. Yes. So awaike ndani. So that was the idea. So awaje mawase na tuliweka ndani because walikuwa wamesema watapiga Karao. Mandio. Watapiga Karao. Yeah, Karao ni fano mandio. So Karao kaeka ndani. Better in the police, eh, mimi so many mimi. So hiyo sasa ilikuwa imejaa kwa hasa na hivi. Yes. Boys uliko wapi? Kubro. Kama kuzaliwa. Huko Kuzaliwa nilizaliwa Kirinyaga County. Until nikiwa miaka 10 na kitu nikakuja Nairobi kusoma. Si ni wale wa. So primo huko nini makukavu? Mimi ni I came by bus. Not by bus. So I came by bus. Nikuja slightly before after form 4. Yes. But nili nimesomea Thika nini Kirinyaga. Oh, okay. High school nini. Mimi nimeenda high school nyingi. Si nyingi, mbili. Kwani in discipline ya mama kuendaje? No, ni ile tu unakuwa monolized sana. Mm-hmm. Unaenda shule nyingine. Yes. Huko ndio unapita. Then after form 4 kukuja Nairobi kutafuta help, kutafuta applications za kampo. Yes. Unajipata unaishi humu. Sasa, kabla tutoke hapo tufike kampo, me, I'm trying to imagine it. You know kids, tukikuwa when you're in primary or in high school, we have all the tricks to trick our mothers and fathers. Wewe there is no trick you could. Nilisoma mahali. Wewe buda, mother, walimu. Wote ni walimu. Sasa, did you have any tricks you could pull on them? Trick? Sikona, I was not lucky with the tricks. How does it feel? Because wao ni walimu. Na, any, there was no trick. Yes. Ni hile tu wananiachia tu. Siwezi kumbuka trick hata moja. But I grew up as a normal kid. Kuna maalama huku.
mchezo wa nini kata kata unaona hizi mama yes kijikata kata na kuni na jikata nikiwa upside minded I grew up as that kid who was any normal kid what born are you first born when you first where so responsibilities kama boy wa tatu hakuna mali so sija grow nikijua how to treat ladies from a sister view nime grow So you must have been very shy. I don't know, you were very shy. Nani unajuanga kila mtu nikupiga. Yes. Kicheza na nikupiga. Yes. Anyone. You know, oh, how kuna, many different? Kuna mademu unafauna, kwa soft kidogo. Ah, ndio. So I grew up with boys. Because there's a show I can tell. There's a show I sister Samani Gandhi, but you were being interviewed by four different ladies. Unakala joke like unakaa bado mshae. Sasa kwa nini jaio? Ah, madam ni nini? Kwa nini? Unataka katikati. Umeniweka katikati. Nasema nini? Nasema you kids just kukua na madam kama my sister. Alafu kwetu most of my cousins are boys. So ni my boys everywhere. Wow. Ladies ni wale wazee, aunties and yes, and the mom and everyone. So tell me about you kitu watu wanasema boy now this is our future KJ. Why did that when did that story come from? Future KJ ilikuwa actually tukiwa kampo juu ya kumimic sauti nyingi. Yes, just like KJ. Yes. So naweza mimic principal, naweza mimic mwalimu, naweza mimic. Alafu pia napenda anga siasa kama KJ. Oh, so, alafu niko napenda kuchora. Naweza chora vibaya sana. It's inborn actually. Hata saizi naweza chora, hata kama sijachora 5 years naweza chora hizo cartoon mimi. So, future KJ ilikuwa inatoka hapo. Chora naweza kufanya so many things. KJ hapo kwa advertising pia mimi niingia kwa advertising. Hello. So yani so many things Ni kazi zinafuatanisha. People, I was in KU but probably ahead of you. No. So Ale nikiwa high school ndio kina KJ walikuwa kampo wakimaliza so at high school mko na mbo hivyo? High school mko na mbo hivyo utakuwa kama KJ. Ala. Jue yoko imited watu wengi anyone. Yes, yes, yes. So kuna mwali mungina mata likuwa na hituwa Kumaria. Kumaria ilikuwa nickname. Nakuwa na ingia class akifanya hivyo. Kangie katuwa mko. Alafu anakanyanga. Why would I teach you that? Anakanyanga. Kwa desk hapo anakanyanga hivyo alafu anaika miguu nyume hivyo. Sasa before lesson yake huyo mwalimu mwingine alitoka before. Niko naingia hapo nasimama hivi. Na hoyo makanyaga hivi. Watu wanacheka, wanacheka for like 20 minutes. Mpaka saa nyingine aliingia akanipata. Wajua watu wamecheka sisikii. Na wewe wakicheka zaidi wao wanajibamba tu. Na yeye ameshika pia mkono nyuma. That's why guys were laughing because he came like that and I'm imitating him like. Hey, the rest is history, bana. Nilingoa nini huko shule. Kuchapwa? Eh, hey, of course si kuchapa, form 4 tu tunachapa. Oh. Unangoa nini zile miti zinetanga aje? Mashrafu zivu. Eh, hizo unapeanga ungoe kama tano. So, but the students thought you were a hero. So napenda ngayo mimicking sana. Yes. Hata mamangu kuna wakati kiwa high school mamangu kwa nimelala na niamsha na ongea kama Moi. Ati ukiwa umelala? Nikiwa umelala na niamsha kwa nini yetu, nyumba yetu ya vijana na noki. Aha. Na mimi najema nitaamuga. Nitaamuga hivi karibuni. Eh, anasikia. Na ongea kama Moi. She remembers that. So niko napenda kumimic sana. Yes. You know there's a guy who did exactly that, mimicking a teacher. See mimicking and he was explaining in our school. And he came. Walimu alikuwa na kipara. So brilliant. He was the brightest guy in class and he was a comedian. Walimu ameka kichwa chini akiadjust marks. Ameenda correct zile marks zake. Sasa walimu wako hivi. Sasa jamaa si crowd class ina watch. Ameka kichwa hivi anafanya hivi. Wasema amecheka saa kazumbaa got carried away. Si ameangalia class ifanye hivi. Waacha mwalimu ainuke. Class mwalimu. Expelled. Kije. That was it. Hapo hata yeye alikuwa na joke. What? But mimicking has been part of me. Napenda sana. Yana ndo napenda kumimiki mpaka wasanii wenzangu na mimiki ingi. Nilo moja. Eh? Kama desangu. Naya! Kama desangu.
ama Eric. Aliki, uko wapi? No, uko wapi? Ni kuna show nimeitwa na singanga perform ni show ya makalao. Ni kuna show ingine, niko wa Matiliu. You're nice. Uko na Arrington, chairman wetu. Kama jokes tu kamwambia si utupatie kazi hapo kwa redio, kuna redio kadhaa hapo, si utupatie kazi. Akasema kama gani hivi, kamwambia Kiwe FM. Yes. Unaweza kufanya Kiwe FM? Oh, siku za kata kiu. Yeah. Akasema na simu nitafute basi. Unaweza tutakutafuta wapi sasa? Akasema sijui, akafanya some connections hapo. Then we went there, tukakutana, akatu hook up na John Wilkins. Yes. Who was the head of radio. Mm. Tukafanya demos. Then we tulikuwa nafanya segment ilikuwa inaitwa serikali. Uh-huh. Every day for 3 yes. minutes topical issues. Yes. Na tukapewa kamshahara. So from there ni sisi tukajisukuma. Uh-huh. On air, creative, anything that you can do. Unajua ukishapewa chance moja kwa media, mm-hmm. media house, mm-hmm. unaanza kuangalia what other opportunities are available. Yes, yes. Na pia kupima. Yes. Niangalia nikaona nao presenters hawatoki. Mm. Who are retired. I don't know why presenters are presenters don't retire. So realize hawa jamaa wameka hapa sana. Unaweza kutafuta ngambo ingine. Yes. So nikajipata creative, radio creative. Mm. Na hiyo nimeifanya for 9 years. Yes. So anytime there is an opportunity to go on air, I go. But nikaona creative siezi kosa, siezi lala njaa. Yes. So I've been in radio creative and production na pia kupresent. Did that enhance how creative you become in all the things that you do? Because you've done so many things. Yeah, radio you meet so many people, mm. and also you get to meet clients, politicians, musicians. Where's Lidwana Nikiwa Radio? Mm. So networking yes. is very easy because people trust you. Yeah, you were on radio, then you moved, was it standard media? I did the National Media Group 4 years, yes. then I went to media yes. for 2 years then. The other part, Radio Maisha, standard. Nikaona, ni enjoy sana. Ni ideas tu napeana. Au, wana uwakenge, wana uwakenge. Wacha, nifungue pia kampuni yangu. Yes. Nikuwe na uza ideas. Mm. Na pia ni push brand ya Alex Madenge sasa. Yes. Spine, mbona uliita spine? Spine ni juu. Spine, unaona spine ya mwili? Yes. Juu ile shikilia mwili wote. Inawani kwa kiswa, uti wa mkongo. Uti wa mkongo, yeah. So, my company, I want my company to be the spine in your business. Yes. Ki advertising. Unajua bila advertising and marketing, mm. biashara nyingi huwa zina. So, I want to be the spine. Yeah. In your, in your. How tough was it? I have 3 companies. Yes. Oh, okay. Spine. In production. Production. Kuna coolers. What? Coolers yoni ya ads peke. Yes. Na pia kuna Mizuka Entertainment yoni ya events. Zote zinakuwa chini ya maji. Wezi zijua zinafanya kazi aje. Na kulia hizo zote. But before you got there, you must have adjusting from now. Utojo kuzoya kupata kamshahara at the end of the month. Sasa kutoka na ujue hii ingine, ulijipanga kivipi? Kwa sababu kutoka sasa ni your sweat, ukilala shauri yako. Yeah. Naweza sema ni God. Hata sijui nimefika aje mpaka saa hizi sijafunga maofisi. Cause wow. you can remember now, nimetoka 2019, eh? So sasa hata nijipange sasa. Kumbe corona ina corona. Na kicheki. Naona unajipanga, naona takutana huko mbele. Yes. So like the whole of 2020 there was no business. Mm. Yani but, zero business. Yeah. So we need to survive through Alex Madenge now the comedian. YouTube, nini, few endorsements here and there, the 2 adverts kidogo. Mm-hmm. Hizo ndio zimeni survivisha 2020. But as a business, 2020 ilikuwa noma. But your impact online was stronger because of COVID. Because I had somewhere you kumichapa. Ulikuwa unachapa maybe 7 million Denise impressions. Now, by the time corona isha, we're going to have over 10 million impressions. On all my pages. Mm. The impressions were many, but now
You see, translating into every company kukitokea shida, the first thing they cut off the marketing. Of course. Hapo huwa wanatuumiza sana by the. Kama kuna shida, budget ya marketing ndio huwa ina atufanye roadshow, atufanye anything marketing. So, let's imagine sisi wote sasa tuko huko nje. Mm. Tuko na impressions mingi lakini There is no translation into any monetary. Yes. Yes. So that was the challenge, but either way Mungu ni mkuu. What but metaphor right around your COVID time, what did you realign? What else did you discover? How to survive during that period? How to stay afloat, na pia how to identify mabazu. Unajua kuna mabazu. Na I think kila msanii wangana bazu fulani. Yes. Mwenye unamuongelesha unamwambia please give me business now because I need to stay afloat. Yes. Kama kuna wana uwezo. Most of the guys I worked with during COVID ni wenye naambia na need like 200,000 yes for ABCD. Anakupe kazi hata kama I need to returns but maybe you've given returns before or after COVID you will. So you need friends. Relationships. What do you do to maintain those relationships? Well, that's key. How could your COVID come, but yet you still maintain them? Unafanya watu kazi poa. Yes. Inaleta matunda, ukikwama, wana come through. Mm. Yeah. So wow. See, unachapa kazi ati umenilipa au mat 50k. Nitakupea job ya 50k. Just treat any client as kama amekulipa 10 million. One day. Ata kupigia simu na kuambie nataka kunulia chai leo, angalia pesa yako. Nimekuwa nikiuza as in you align yourself with such people. Una si wale wanaomoka alafu wanaenda wanachukua ofisi hapa hivi unashangaa. Hey, jamaa alikuwa anampush kuizi yako hapa ila hata chukwangi simu. Unajialign na watu wako na wanakuelewa. Have you had the trouble I have at times? Intent yako ni kupatia client shoe normal at sito. Unakusha deposit. Imekusumbua, then unaenda unachapa show kali. Mm. Na because unachapa show kali na ikakuwa tabu, umesikia baada umeenda huko umeza udoa. Unampigia leta, hey, wait a minute. At times ina happening. Hata unapata client tumekubali nitafanya adverts tatu. Yes. Lakini tukiwa kwa set tunapata idea nyingine na fanya tano. Ah. It happens. Wow. Because unajua ni creative na pia uanga msije limit. Hapa nataka kuchapa, unajua nimekuwa. Coffee with Movie and it's all comical today and it's gonna Alex Mathenge creative like no other. Nani msani by the way, umetua mangoma kala? Aya, by the way nakuwa nangoma. Ikona over a million views, gari yaga kando. Ikona over a million views. Ikona views mingi, almost 1.5 million views. Sani kuomu kando unipati hizo hizo. Ikona over a million views but ilikuwa tu hiyo moja alafu. Nafanya pia zingine. Mm-hmm. Kuna zingine ka tano hivi nilifanya. Au nitapata pesa nifanye video. Video kifahari au sio? Gari yako kando. Pesa or cash? Hapa kwanza hata naona kuna silver button my brother. Pesa or cash? Hii unapeangwa ukifika 100k mm-hmm. subscribers. Okay. Because it's a tall order. Mm. So unaandikiwa letter na CEO wa YouTube. Yes. Although nileta inakuanga, si personalized ni on a trading tu. Wakambia, hi, you've achieved what many people cannot achieve. So wana kutumia hii button. Wow. Hii nilipewa na CS Amina. Well, I saw the pictures. How many months ago? No, 2019. So, uliaza YouTube mwaka gani? Na huko 2014. So, between 2014, and 2019, you got 100,000. Na sahi, from 2019 to 2021, uko sahi na 226,000. Sahi uko 226,000. Mwajua nikuwa nimela alala sana. Sijakuwa nikifanya content for the last 1 year. Nile tubi ya kuchangamusha channel isilale. But now this year we are going big. So you see, tunaweza kuwa nato umifika hapo ka 400k? Ama 500. Wow. Cause YouTube now inatakanga uweke vitu non-stop. Tena wangali what is happening out there. Tell me about the comedy industry. In comedy industry, how come unapatanga? Comedians are making everyone happy. Mm. But unapata, my depression ziko hapo. There's some comedians that have left us. Mm. What goes on? I think you give all your happiness and you're left with none.
It's a global thing. You make people happy, no one is there for you. Because you are the source of happiness. Yes. People want to be happy when they see you. Yes. So when you are low, you have to force yourself because you are the source of happiness. Even when the well is dry, you're still looking for it from somewhere. Yes, yes. Ni kama ng'ombe inakamuliwa. Inakufanga ikiwa yani watu tu bado wanaikamua. Mnaweza sahau kuipatia nyasi. And because the only time I see you is on stage or on TV acting something. Yeah. I never think you can never get any stress. No one wewe ushaipiga comedian kumuuliza unaendeleaje? Never. No one. Hata wewe mwenye unaoch kwa TV you really but you will call your brothers your sisters they broke up all. Niko poa wa feel poa but comedians you always expect happiness from them. Have you gone through that season yourself? Nataka season kama kuharas kama hako. Of course it happens to everyone, to every human being. Yes. But now to a comedian, it weighs you down. Mm-hmm. Because imagine to say me to a show, kachekeshe. Yes. But you are depressed. Imagine lazima utoke from negative, ukuje mpaka zero na uende mpaka hapa, juu. Now when that doesn't happen, utarudi sasa chini kabisa. When the show watu wakwambia, hey, you're not funny. Leo iko. Online watu wakwambia, hey, easy to see funny. You go further and further backwards. But if there were systems, na hii ni global thing by the way, if there were systems to take care of artists, ingekuwa better. Sana sana the psychological part. Mm-hmm. Yeah. Then you find comedians, awananga advisors, akunanga team. Yes. Yes. Na depression inakuja in many types, eh? Kuna wasanii wame make it, wakarudi chini, wakakuwa depressed. Kuna wale wameshindwa kupanda, wako depressed. So how do you manage? Wale walipanda, wakashuka, nini nili happen hapo katikati? Finances were not managed well, akukuwa na fallback plan. Yeah. Like now nimeona comedian akitoka, akisema ako depressed, pay bill, watu wanamchangia hata, mnaweza mchangia hata 10 million. Hata a billion, but si mwanzishie biashara. Yes. Na mlipe rent ya 1 year. Yes. Na mweke stock kwa hiyo biashara. Yes. Hapo mtakuwa mmemsaidia. Otherwise utakuwa unafanya pay bill every now and then. For different. Na sisemi hivyo ni key point. Yeah. At nini, fall back plan. Yeah. So even when you're helping these comedians and artists, angalia fall back plan yao. So now, see, we're going shopping here, 50,000. Yeah, that's cool in 2 weeks. Mm. Yeah? For you now, you, while there are no system right now, there must be something you've recognized that you're doing so that it works for you. What else, sir, some people can maybe borrow a leaf from you? One, I'm a trained teacher. I'm a KU kusomea education. Walimu. So if worst comes to worst, comedy ikatae na industry ya media ikatae kabisa. Wanda kufunza chok. Natafuta TSC number. Kwanza napata kazi haraka sana juu nimekaa over 10 years bila kazi according to TSC. Sawa. Hiyo ni fallback number 1. Yes. Walimu. Naweza rudi nikuwe mwalimu. Anytime. Na nitese kwa drama sana. Yes. Hiyo ni fallback. Kwa nini number 1 inanitangulia? Fallback plan. Fallback plan. Kwa mwalimu. Tu. Ukipata ka pesa kidogo tu una invest back. Mhm. Kama unanunua lens. Yes. Kamera hivi, ka mic. One day zitakuja kukusaidia. Yes. Mm. Now that you went from one place you were employed, now you're doing something. Now you're an employer. And I employ what we have few here and there. We hope things get better and employ more people. Because ukiniona na act, eh, kuna jamaa na shoot. Maybe ana shoot na edit. Naweza taka kukuwe na shoot na kuedit. Mm. So nikipata wa shoot na kuedit, tutajipia mtu wa graphics. Kama watu watatu. The more tunasonga, maybe tuanze saa kurekodi na boom mic. Kuna mtu wa kushika boom, hao ni watu wanne. Maybe naweza kuwa na team ya social media kupush, kutrend nini. Yes. If we can employ like 10 people, every artist, eh? Akuwe na 10 people. Tutakuwa na reduce a lot of unemployment. Yeah. Do artists, when they are coming into the industry, do they have over expectations of idea star? It's like a one-night stand of stand-up. You claim, you fail. What do they need to know? Expect nothing. Expect nothing. Me, what's the offender to say that I'm going to scare? As in, I only have 200,000 subscribers. Mm. Kenya has how many people? Close to 50 million people. Well, I only have 200,000
50 million. There are so many people who could you. Yeah. So sikuja ati eh amnijui. Eh kwanza hiyo then kuwa na niche yako. Smart. Kipata msisi ya si appeal to ati amnijui. Why should it bother me? Increase the ones that are yours. Yeah. I have my fans. Audio? Yeah. Audio hiyo ndio soko yangu. As you talk about that, nataka ukombine kitu tuko naongea right before we got on set, and you were saying a lot of comedy we are trying, many people are trying to copy what the same thing template that Churchill did. Yeah. And what would you advise guys in terms of thinking their own path, their own direction? You see, when Ridiculous came, there were three guys. Yes. Imitating Moi and see who Ikashika. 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 Yes. Atunge pata the other three guys now imitating. Kulikuja kina Kajairo wana fanya maparody. Yes. Wana hii ni mzuri. Yes. Kidogo kuna Churchill alileta stand up comedy. Yes. Hata kwa Red Corner he was the only one doing stand up comedy. That's why he alitengeneza a stand up comedy show. Akamove nayo sasa. Akamove nayo. Yes. So na yeye as a comedian si lazima utufuate hiyo. Si lazima tutafutane watu watatu ati Uhuru na Naruto na Raila tulikuwa so tunapiga kama Ridiculous. No. Kuna other ideas. Yes. Unaangalia what is missing in there. Like now I'm so sure Netflix wakikuja wakisema tunatafuta karakta ya Karao comedian. Kila mtu anasema Alex Mazenge. Huyo Alex eh? Yes. You know why? Because nishaona kuna mwingine. So na wewe ukiona Mazenge anafanya uanze, watu wanasema unamcopy. Yes. Ukianza show wewe ni stand up comedian na iko na audience. Una interview Churchill. So there is no unique parody Kajairo or Paddy. Yes. Now the Paddy ni yeye ni clone. I mean species wana ni wa Kajairo. So it's either you uichape vizuri kuliko wale wamekuwa, which is hard, ama uingie tu njia yako rahisi. So ideas are a million. Ideas coming. Hata unaweza angalia show ya Majuno ukuje uyi custom make for custom make. Yeah. Real Housewives of Kawangware, kwa Real Husbands of where? Atlanta ama ilikuwa wapi? Real Housewives of something. How? Can you imagine? So mtu anakuja anafikiria ya house helps. Na ikastomesi na unayua. Yes. It cannot, so ideas are many. Hata unaweza anza ya Karao, but ni Karao CID. Avangi uniform. Wow. Na ukweli detective. Wasa unakujua, detective ni ule, na Karao ni Madenge. Yes. Yes. Wow. How do you deal with the fame, popularity? Imagine hiyo kitu mimi sikuangi na hata watu ndio unikumbusha ati najulikana na watu. Zimi, I carry myself as a normal human being. Yes. Only that now utapata jamaa wanakusalimia, wanataka picha na wewe, uko like oh ndina. So I normally forget it. Then I try to look for ways not to be around people wenye watani distract ati mafans nianze kufeel eh. So napitia njia zenye sitapata na watu kama hawa nichoche. And for me it's easy because yeah, people know me in character. So before unijue unakuanga unakujua wewe ni Mazenge. Yes. Ah, anakuonanga, you know, it's not instant. Ati unapata wasi wanakufuata a mob of people. Now I know guys are watching na wanachanganyikiwa because the accent that you're using right now as we talk is so normal. Yet, Karao ni kale. Ile ni character. Ili kuchukua how long kukapcha hiyo. Ama just cause, inakuja as long as you're in college when you're doing it, it had to be kale because then. Hata before college. Yani, ikitu unajipadanga, unasikia unaongea kama. Ama unaongea kwenye Karao alifanya mtu. Wasa unakwambia, na unaongea kama yeye. So nikienjoy kama jana nilikuwa mahali Masai akakuja kuuza hii dawa yao. Yes, ile ya wao ile mabuyu zao. Inatibu kifununu, inatibu sijui nini, inatibu corona roi. Yes. Yaani nasikia wenye nikianza kuongea kama yeye watu wanasema, "Gai, unaongea kama yeye." Unaongea kama wa Masai. Inatibu kila kitu, ina nguvu ya kiume, inatibu. So nikimefano vile. So mtu akinambia, unaongea kama yeye." Yes. Naanza nao kuona ni kitu naweza fanya. Yes. Do you have what do you do to review rehearse lines? Do you watch a lot of comedy? How do you build up on your? Yetu ni inatangwa aje iko na jina.
yani ni hivi sasa hii jina yani inakujanga hata mimi ndio inakaa lakini imekataa kukaa yani inakujanga tu in that of the moment for the moment because it's a character. Takaraka zao unajipata tu, hata tunaweza ingia karaka nione hii kitu ndio nitaona kumbe kuna kitu imechoro hapa yenye inakaa criminal. Yes. But size hizi ona juu sijaingia kwa hiyo karaka. Yes. Mm. Wow. Parodies ever tried? No. Kwa sababu unafanya parody. Yes. Of course. So, pengine nifanye parody kama Karao of a song na ni hiyo moja tu. Mm. Parody kwa wow. Wenyewe. No, mimi mbaya sana. Favorite meal? Ugali na nyama. Favorite color? Red. I don't know if you have a favorite. Red, black. Red, black. Wait. Weirdest thing you've ever eaten? Chakula za nini? Za Wahindi. Nilikuwa na pilipili kaa 10. Mbaya sana. Best place you've ever visited? Mombasa. Ah? Coast. Coast. Sijaenda places zingine, but this sijatembea sana. Sema Mombasa. Wow. Best show you'd ever want to be in as a comedian? Show ya Chris Rock. Worldwide. Show yote Chris Rock yuko. Uh-huh. Nezataka kukua. Is that your favorite actor? Kwa stand-up. Lakini kwa acting ni Mr. Bean. Favorite soccer team? Arsenal. Hata nimetoka na wewe patiana handles. Sitaki story yako patiana handles hapo. Alex Madenge _ kwa Instagram, Alex Madenge on Facebook ile iko verified. TikTok at Alex Madenge _ ile iko verified. Instagram Alex Madenge _ not yet verified. Oh. Alex Madenge YouTube. Last inspirational quote for people. That's important. Networks are net worth. Your network is your net worth. Mm. Thank you, man. Nimeshukuru sana. Wale watu najiona nao kina mbuvi. Hadi wanakufungulia kila kitu. Yeah. But then you never let me down. Ngoma zangu unaniambia wewe ugali tu kule tutafanya tuendelee. Yeah. Thanks for the support, man. Yeah.